Kichwa cha somo kinasema uwezo wa kifalme aliopewa mwanamume na Mungu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunaposema uwezo maana yake ni nini? Mungu nikasema uwezo maana yake ni nguvu, au uwezo kwa tafsiri nyingine ni ile hali ya kuweza kufanya jambo fulani. Mfano, mtoto ana uwezo mkubwa sana. Nina uwezo wa kuendesha gari, sina uwezo wa kutengeneza baskeli. Tafsiri ya neno uwezo. Tunapozungumza uweza, kuna uwezo na uweza. Uweza maana yake nini? Ni mamlaka ya juu. Ni mamlaka ya juu ambayo hiyo mamlaka anayo Mungu mwenyewe. Mwanadamu ana uwezo, Mungu ana uweza. Kuna mwenye uwezo na mwenye uweza. Unayemwabudu wewe ni mwenye uweza. Tuko pamoja? Uweza ni hali ya ukuu au utawala, mamlaka. Hali hii hushikiliwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu mwenye uweza, hakuna. Yupo mwenye uwezo tu, ana uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini hana uwezo wa mambo yote. Tafsiri ya neno mwanaume kibiblia, tafsiri ya neno mwanaume, tafsiri yake iko hivi: ni kiumbe wa kiume aliyeumbwa kwanza. Ni kiumbe wa kiume aliyeumbwa kwanza, tofauti na mwanamke. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari 1:23. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Unaona hicho kitu? Unaona hicho kitu? Mwanamke ametolewa kutoka kwa mwanaume. Alipomuumba Mungu kwanza Adamu, akaona Adamu si vema asiwe peke yake, nitamfanyia msaidizi ambaye ndiye mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke kibiblia ni kama msaidizi wa mume wake, ni msaidizi, ametolewa kutoka kwenye ubavu wa mumewe. Haleluya. Tuangalie uwezo wa kifalme maana yake nini? Ni mamlaka au nguvu au uwezo wa kutawala, kuamuru na kutekeleza mambo kwa ukuu kama mfalme. Kumbuka kitu cha somo, uwezo wa kifalme au kikuhani aliopewa mwanamume na Mungu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tuko sawa watu wa Mungu? Tunaposema uwezo wa kifalme maana yake ni mamlaka au nguvu au uwezo wa kutawala, kuamuru au kutekeleza mambo kwa ukuu kama mfalme. Kwa mwanaume anayo mamlaka kubwa sana ambayo Mungu amempa, ambayo iko tofauti na mwanamke, tofauti kabisa.
Tunaposema ulimwengu wa roho tunamaanisha nini? Tunaposema ulimwengu wa roho, tumeona kwenye kichwa cha somo, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho maana yake ni dunia sio, ni dunia sioonekana kimwili, kwa macho ya mwili. Ni dunia sioonekana kwa macho ya mwili, ambayo ndani yake kuna Mungu, lakini ndani yake kuna mamlaka, lakini ndani yake kuna mapepo, lakini ndani yake kuna watu waliokufa. Hata wachawi nao wanaingia katika ulimwengu wa roho. Akitaka kumloga mtu anazama kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata sisi wa Kristo tukitaka kumwita Mungu tunazama rohoni, tunamwita Mungu. Hatuendi kwa macho ya kuona ya nyama, tunaingia rohoni, katika macho ya rohoni yaliyofichwa, ambayo wengine watu wa mataifa hawawezi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa mwili maana yake nini? Ni mfumo wa maisha inayotawaliwa na tamaa za mwili, dhambi, fikra za kibinadamu pasipo kuwepo na Mungu. Ulimwengu wa mwili ndio huu tulionao. Ndio maana sisi tuliokoka tupo katika pande kuu mbele. Tupo katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho pia tuko. Lakini mtu ambaye bado hajaokoka yupo upande mmoja ambao ulimwengu wa mwili, ambamo ndani yake kuna tamaa za mwili, ndani yake kuna uchawi, kuna uganga, kuna kila na uchafu. Huna ulimwengu wa mwili. Sisi huko tulishatoka, tupo zaidi rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sasa. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiria mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa mwili umejaa tamaa, umejaa machukizo, umejaa mgomvi, umejaa vitu vyote, matakataka yote upo ndani katika ulimwengu wa mwili. Sisi tulishatoka huko, tulishaokolewa, tupo katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema yule ufuatao mwili humpeleka kwenye mauti, lakini roho inampeleka kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 5 ukianzia mstari wa 16 utaona vita vikubwa vilivyopo kati ya mwili na roho. Kuna vita vikubwa sana Paulo anavizungumzia pale. Anasema mwili na roho haziwezi kukaa mahali pamoja, kwa maana zimepingana. Lakini anamalizia mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwezo wa kifalme, naingia tu nyingine. Uwezo wa kifalme au kikuhani aliopewa mwanaume katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, uwezo wa kifalme au kikuhani aliopewa mwanaume katika ulimwengu wa roho. Amepewa nini mwanaume katika ulimwengu wa roho? Mwanaume amepewa nini?
amepewa mamlaka ya kuwapa majina wanyama na ndege. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani. Ameishia hapo. Angalia hicho kichwa alichopewa mwanaume ambaye ni Adamu. Alipewa mamlaka kubwa sana. Hawa wanyama unaoona, source ya kuitwa majina ni mwanaume. Ni mwanaume. Mwanaume ana mamlaka kubwa sana amepewa na Mungu. Amepewa uwezo wa kifalme. Amepewa uwezo wa kifalme kwenye familia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni kichwa cha mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanaume ana mamlaka kubwa. Amepewa uwezo wa kifalme katika familia. Na ndio maana katika familia, mfalme katika familia ni baba, sio mama. Hapana, ni baba, ni mwanamume. Tuko pamoja wanaume? Tuko pamoja? Umepewa uwezo wa kifalme wewe. Simama kwenye uwezo wako wa kifalme uliopewa. Pointi ya pili, amepewa uwezo wa kifalme katika kazi. Amepewa uwezo wa kifalme huyo mwanaume kwenye eneo la kazi. Amepewa uwezo wa kifalme kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo wanaume mmepewa mamlaka kubwa sana na Mungu ya kutawala na kuvitiisha vitu vilivyopo duniani. Ila na wewe mwanamke una mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mpango wa shetani juu ya mwanaume. Ana mpango gani na mwanaume? Mpango wa shetani juu ya mwanaume ana mpango gani? Uliwahi kujiuliza kwa nini mikutano ya injili mingi inayofanywa na watumishi mbalimbali, asilimia kubwa ya watu wanaohudhuria huwa ni wanawake? Wanajiuliza sana hilo swali. Ana mpango gani shetani juu ya mwanaume? Juu ya mamlaka kubwa aliyopewa na Mungu. Mamlaka yake amepewa ni kubwa mno katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Shetani ya mamlaka ameishikilia, ameikamata, anataka kuiteketeza, kuizika. Anataka sijui dunia hii iongozwe na wanawake, wanaume wote waishi. Hii dunia ya wanawake tu. Mpo tayari wanaume muondoke wote duniani? Haleluya wanaume! Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana mpango gani juu yako? Mpango wa shetani haubadiliki, ni ule aliotumia mwanzo kwa Adamu. Alitumia nini kwa Adamu? Kwa Adamu alitumia nini? Alimtumia yule aliyekuwa pamoja naye ambaye ni Eva, kumtoa kwenye vazi alilokuwa amepewa na Mungu. Akamtoa, akamdanganya. Na mwanamke alikuwa amelubuniwa na Ibilisi ambaye ni nyoka. Akamdanganya eti. Alianza maneno mazuri sana kumwambia ati mmeambiwa
mkila msiale matunda haya. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Msomaji wangu nisomee. Biblia inasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ati, yani hiyo sentensi ni ya uongo kabisa. Ati, angalia hicho kitu, ati hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ana mpango mkubwa sana juu ya mwanaume, na ndio maana kwenye taifa la Israeli, kipindi cha wana wa Israeli, walikuwa wanauliwa sana watoto waliokuwa wanazaliwa wa kiume. Farao alikuwa anawaua. Kwa nini alikuwa anawaua? Kwa nini kipindi cha Herode aliwateketeza wanaume wote? Lengo lake ni nini? Alitaka kuharibu uwezo wa kifalme wa mwanaume ili asitimize kusudi la Mungu. Lengo lake ni kuharibu uwezo wa kifalme aliopewa mwanaume ili asitimize kusudi la Mungu. Shetani anapokuja kwenye maisha, anapotafuta kitu kwa binadamu, haji kwa ajili ya kukufurahia unavyomsifu Mungu. Haji kwa ajili ya kufurahia jinsi ulivyo. Anatafuta kitu ulichokibeba ambacho ni imani. Uwezo wa kikuhani aliokupa Mungu upo mkubwa sana, anautafuta huo uondoe. Na ndio maana Mungu akamzilisha mwanawe baada ya anguko la bustani ya Edeni. Alipoona watu wangu vazi limepotea, vazi lililokuwa nimewapa mwanzo limepotea, Mungu akapiga kikao, akaweka kikao juu mbinguni, akasema nifanye nini ili nimrudishe mwanadamu alipake? Nitamtoa mwanangu ninayempenda, Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pointi ya pili na mwisho, shetani na mpango gani na mwanaume? Kuiba utambulisho wa mwanaume. Lengo lake ni kukuibia wewe mwanaume utambulisho uliopewa na Mungu. Kuna utambulisho mkubwa Mungu amekupa, anataka shetani auibe huo, auue, auzike. Tukimwangalia Adamu aliibiwa utambulisho. Utambulisho wake uliibiwa baada ya kudanganywa na mke wake na mwenza wake. Utambulisho wake ukapotea, na ndio maana Mungu akaja akamuuliza Adamu, uko wapi? Utambulisho wake maana yake uliibiwa. Hakumuuliza Eva uko wapi, aliuliza Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukimwangalia mtumishi wa Mungu tena Daudi, utambulisho wake ulianguka, uliibiwa na mke wa Yulia. Utambulisho wake ulianguka, ulipotea alipofanya uzinzi na mke wa Yulia. Utambulisho wa mwanamume ukapotea, ukaondoka. Vazi lake kiroho na kimwili likapotea, halikuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ni nguzo kubwa sana katika taifa, hata katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Alafu wanaume wote mtapita, mtamwomba baba yetu atuombee wanaume wote ambao tayari tumekwisha ipata hii neema. Tuiendeleze katika maisha yetu. Maisha hapa ni muda mfupi sana. Tuiendeleze, tung'ang'ane tu na Yesu. Najua dunia hii imejaa tabu nyingi sana, imejaa misukosuko, imejaa magonjwa ya kutisha, lakini nataka nikwambie, ni mara 100 zaidi umpate Yesu. Ni
mara 100 zaidi umpate Yesu kuliko upate vitu vyote vilivyoko duniani. Havitakusaidia chochote, utaviacha tu. Huwa najaribu kutafakari ufalme na ufalme wa kina Suleiman, walikuwa matajiri. Nataka niseme tu kwamba mimi kitu nilichojifunza ni kwamba tunahitaji maombi ya wanawake, na sijui kama wanawake mmejifunza hilo. Tunahitaji maombi yenu. Wanawake mpo? Tuombeeni, tuna vita. Mashindano ni makubwa sana. Hata kama ukiwa na watoto wako wa kiume na wa kike, angalia wanaoshambuliwa zaidi. Wa kiume wanakuwa dhaifu sana kwenye imani. Yaani wanakuwa dhaifu kabisa, hata kuwapeleka kanisani ni kazi kubwa, kwa sababu wanapata upinzani mkubwa sana. Lakini pia nilikuwa nikiangalia wanaume wanapokuwa kanisani, kwa kweli hawako active kama wanawake. Ni wachache sana wanajitahidi, lakini wengi unaona kabisa kwamba mwendo wao ni mwendo wa kusuasua ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo wanaume tukubali, tunahitaji kuombewa. Ni kweli si kweli? Tunahitaji maombi. Upinzani ni mkubwa. Lakini wewe dada ambaye hujaolewa, ambaye uko hapa unatamani siku moja Mungu akupe mwanaume, unahitaji kumwombea huyo mwanaume. Anaweza kuwa hajitambui huko aliko. Unaweza kuta hata macho yake ya kiroho kukuona yamefungwa. Anakupita kama mtu anapita kisiki. Hajui kwamba wewe ndio mke wake. Ombea wanaume. Muombee mume wako mtarajiwa. Mungu akupe mwanaume sahihi pia. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako. Wanawake wote tunawaombea wanaume jamani. Na mimi huku mbele ni mwanaume. Kwa hiyo nyosheni mikono yenu, omba kabisa kwa kumaanisha. Mwambie Bwana wakumbuke wanaume hawa. Na wewe mwanaume ambaye umekuja mbele, tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, tunakuita kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu, wanaume wametajwa kwa ajili ya sifa zao. Lakini Bwana, tunajua adui hapendi kabisa hizo sifa ulizomwekea mwanaume. Nasi Bwana tunasimama mbele ya kanisa hili, mbele ya madhabahu hii, Bwana, tukijisalimisha pamoja na wanaume hawa. Mfalme wa falme, tunaomba neema. Mfalme, yule ambaye amesikia neno lako, yule ambaye ameshakuja kwenye madhabahu hii, fungua macho yake ya kiroho, fungua uwezo wake ulioshikiliwa na adui, fungua masikio yake yaliyofungwa, na wale walioko nyumbani, wanaume za wanawake walioko hapa, na wale walioko mahali, wanaume wa wanawake ambao hawajaolewa, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba neema yako Bwana ikapite kila mahali, ikapite kule kwenye nyumba, ikapite kule kwenye familia. Kama amefungwa macho, tunamfungua macho yake. Kama amefungwa masikio, tunafungua masikio yake kwa jina la Yesu. Huyo mwanaume ambaye mke wake ameokoka, lakini adui amemshikilia, amemfanya mateka, amemfanya kuwa mtumwa, amemfanya kuwa mtumishi wake, tunasimama kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu kuliko uwezo wote. Tunamwita huyo mwanaume popote alipo kwa jina la Yesu. Ewe mwanaume uliyefungwa, ewe mwanaume uliyechukuliwa na adui, tunakuita kwa jina la Bwana wa majeshi. Njoo kwa huyu mwanamke, njoo kwa ajili ya ibada, njoo kwa ajili ya kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakamata nafsi yake na kuirudisha. Tunakamata kabisa macho yake ya kiroho yaliyofungwa na kuyafungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukawainue, nuru yako Bwana ikafunuliwe kwao, macho yao yakafunuliwe juu ya uwezo wao, juu ya nguvu yao, juu ya utumishi wao. Bwana, kafungue njia mahali pasipokuwa na njia, kafungue uwezo wao wa kuelewa neno lako, kafungue uwezo wao wa kuelewa utumishi uliowawekea, mamlaka uliowapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa roho ya uzezeta wa kiroho, tunakataa roho ya upofu wa kiroho,
tunakataa roho ya aina yoyote inayomfanya mwanaume huyu awe mlemavu kiroho, awe mlemavu kiroho. Tunaikataa hiyo roho ya ulemavu kwa jina la Yesu. Toka ndani ya wanaume, toka ndani ya wanaume watoto, toka ndani ya wanaume kwenye familia, toka ndani ya wanaume kwenye ndoa, toka katika jina la Yesu. Roho ya upofu, roho ya uzezeta, roho ya ulemavu tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu umefanya jambo jipya kuanzia leo, na hili litakwenda kudhihirika kwenye familia, zitaridhika kwa watoto wa kiume, hata walioko mashuleni, popote. Bwana, katembee na nguvu zako, ukihuisha, ukigusa na ukifungua macho yao. Bwana wa majeshi, tumeomba hivyo, tunakuamini Yesu, umetenda. Katika jina la Yesu, kanisa lote tuseme amen. Amina. Mungu awabariki.